Karibu ndani ya Success Sports na wakati unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambao kwa hivi sasa yanaendelea kuzungumzwa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi tukiwa tunaenda kutamatisha ligi kuu Tanzania bara. Siku ya kesho mechi zote zitachezeka katika viwanja tofauti. Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, sifa zake zimuendee yeye. Leo ni Jumatatu, kwa tunaendelea kupambana na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na umekuja hapa kunihoji, kwa mimi namshukuru sana Mungu. Lakini kikubwa kama ulivyogusia kuwa msimu unaenda kutamatika kesho. Umeelewa? Kama kesho msimu unaenda kutamatika, kwangu mimi nawapongeza. Kwanza moja, nawapongeza vilabu vyote 16 vilivyoshiriki ligi kuu Tanzania bara. Mara pili, nawapongeza media zote, lakini sana kabisa nawapongeza 69 Sports kwa kurusha habari za michezo na mimi pia kunisapoti. Kwa hiyo lazima niwapongeze. Tatu, nawapongeza influencer wangu ambao kwa namna moja ama nyingine walinifuatilia katika msimu wa 25-26. Kwa hiyo kwangu mimi nawapongeza sana. Lakini yote kwa yote pia nawapongeza bodi ya ligi TFF nawapongeza vile wao kwa kutuletea ligi ambayo ilikuwa bora, lakini isiishie tu ndani tunaanza toka na ligi bora, lakini tukivuka mipaka inaonekana ligi yetu sio bora. Kwa hiyo pale kulipo na mapungufu waekee sheria kali, na pale ambapo wanaona zile sheria kidogo zilikuwa zinang'ata, basi waendelee kukazia. Tumeona changamoto katika msimu uliopita, baadhi ya timu zilivalia nguo kwenye nyumba jirani. Ni tukio baya kwa TFF na bodi ya ligi. Baadhi ya watu wamefanikiwa, lakini kwa TFF ni tukio baya, hususan sisi watu wa mpira. Kwa hiyo naomba sheria pia ikaziwe, lisijirudie lile. Endapo kama mtu mwingine atafanya tukio kama lile, basi aidha captain wa timu, manager wa timu au kiongozi apigwe bani hata miaka 5, asijihusishe na mpira wetu. Tunahitaji si pitch iongee. Lakini vile mkono kesho tunaenda kutamatisha ligi kuu Tanzania bara. Bingwa paka hivi sasa bado hajafahamika. Tofauti ya alama 2. Young Africans kesho anaenda kucheza na JKT Tanzania kule Mbweni, lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba mtakuwa hapa KMC mkienda kucheza na KMC. Inaenda kuwa ni mchezo namna gani, ama taswira yako katika siku ya kesho zinaenda kuwa ni dakika 90 za namna gani katika timu zote hizi mbili? Ubingwa utaelekea wapi? Mimi tokea mwanzo ulivyonioje, tokea msimu unaanza, niliwapa 50-50 wote, lakini kwa sasa nilijitoa nikampa Yanga 60%, Simba nilimpa 65%, Azamu nilimpa 5%, lakini kadri ligi inapokwenda Yanga nimemongezea, nimempa zile 70%, nimemongezea 10%, Simba nimempa 30%, Azamu nishamtoa. Kwa hiyo kwa kesho naona kabisa Yanga ataenda kuishia pale alipoishia siku zote, na tokea ondoke Jemedali Saidi pale JKT, unaona kabisa timu sasa hivi haina strong ya kiuchezaji. Yanga anaenda pale anachukua point kirahisi. Kwa hiyo mpira wetu, hata Julio alishawahi kusema Yanga anapokupita pointi moja, hata kama michezo imebakia mechi 10, Yanga anaweza kuwa bingwa, sio Yanga tu hadi Simba. Kwa hiyo mimi najua tu kesho Yanga anaenda kuishia pale alipoishia na kutangaza ubingwa wa 32. Pia nawapongeza, wamefanya kazi kubwa chini ya uongozi wao wote, nawapongeza. Lakini vile nawapongeza Simba Sports kwa zawadi waliotupa msimu huu, dirisha dogo, wamekuwa bora sana. Hata leo Shomari Kapombe umemsikia ameongea kuhusu swala dirisha dogo, ameupongeza uongozi. Kwa hiyo hata mimi naamini hata viongozi wa Yanga kama walikuwa wamelala, naamini wataamka zaidi, na ndio maana haiwezi kuwa Yanga bora bila kuwa na Simba imara. Kwa hiyo kwa msimu huu Simba amekuwa bora sana, na Yanga wenyewe analijua hilo, ndio maana makelele ulikuwa tena hapo uyasikii, kwa sababu anajua kabisa wakidondosha Simba akishinda hawawezi na kukaa juu, tofauti na msimu uliopita. Kwa hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha tunaenda kupata ligi ambayo iliyokuwa bora zaidi. Umeelewa? Kwa sababu tunapokuwa na Simba imara, Yanga pia imara, ndio tutaenda kufanya vizuri kimataifa. Kwa kuwa Simba na Yanga kuchukua ubingwa sio issue sana, kwa sababu walishachukua kabla yake na Engineer Elisi. Umeelewa? Viongozi waliopita kina Madega na kadhalika wamechukua ubingwa. Kwa hiyo tunachohitaji sisi ni kuona timu zetu hizi mbili zinafanya development kubwa ya kiuchezaji na uwekezaji, hususani twende sasa tukashindani na hivi vigogo vikubwa barani Afrika, mfano kama National Ahli, Mamelodi Sundowns, Wydad, Berkane, Zamalek sasa hivi karudi, Kaizer, Orlando, twende tukashindane nao. Naamini bado
kipawa kiuchumi ni bado, lakini tupige hata shortcut, tuchukue wachezaji hata 2 3 ambao wenye quality kubwa ambao wanaweza wakaamua mechi. Kwa hiyo kwangu mimi naona kabisa msimu unaokuja utakuwa msimu bora zaidi. Sidhani hata, naamini baadhi ya Yanga wachezaji wengi wataondoka kutokana walio kuwepo. Huwezi kucompare na Simba mchezaji mmoja mmoja, unaonekana kabisa Simba wana timu strong sana, lakini bahati mbaya tu msimu huu Simba imeangusha pointi kwenye michezo ambayo ya kawaida sana. Kwa hiyo naamini uongozi ulioingia pia nawapongeza sana. Mfano msimu huu ameingia Crescentus Magoli ndani ya bodi ya kurugenzi, ametupa kombe moja la Muungano, umeelewa? Ametupeleka finali FA, umeelewa? Na bado tunagombania ubingwa ligi kuu Tanzania bara mpaka kesho mechi ya mwisho. Kwa hiyo pia mimi nampongeza vile vile Crescentus Magoli. Uteja sasa hivi umeisha, hususani kati ya Yanga na Simba kulikuwa na uteja katikati hapa, lakini leo unaona kabisa mashabiki wa Yanga uwete na kusikia sisi tunamhitaji Simba Sports kutokana na ubora ambao walikuwa nao Simba Sports. Kwa hiyo kwangu mimi nawapongeza wote, na vile vile nawapongeza wasemaji wa vilabu vyote, sichagui vilabu vyote 16 wamefanya kazi kubwa sana kuzisemea timu zao. Kwa hiyo kwangu mimi natoa sana pongezi kwa wote ambao walihusika katika tasnia ya michezo. Tarehe 4 kule visiwani Pemba, finali ya kombe la CRDB mnaenda kucheza sasa na Azam FC baada ya kesho kutamatisha msimu wa ligi kuu Tanzania bara. Unaona kule visiwani Pemba mnaweza kuondoka na chochote kitu? Kwanza nikili mechi inakuwa ngumu. Azam sio watu wepesi, japokuwa Azam pia yupo kibiashara zaidi. Azam anakwenda na mtu ambaye amepata matokeo kwa kipindi hicho, lakini kwa mechi ya tarehe 4 mwezi wa 7 ni mechi ngumu, lakini naamini chini ya Steven Baka ndio kocha pekee tokeaje hapa hajafungwa, ametupa kitu ambacho kilichukua bora. Tuna timu imara sana. Kwa hiyo Azam mwenyewe anajua hilo na analitambua hilo, kwa anakutana na Simba ambao kwa bora chini ya Steven Baka. Acheze mpira, tucheze mpira, atakayeshinda ashinde, atakayefungwa afungwe. Pia na akumbusha marefari mechi ya tarehe 4 usiende pale na maigizo, umeelewa? Watu wamewekeza pesa, umeelewa? Penalti weka penalti, goli weka goli. Usiende pale na maigizo, au sio bwana? Mtu akishinda ashinde kihalali na mtu akifungwa afungwe kihalali. Naamini na timu bora, na naamini ninaweza kushana na mtu yoyote, na naamini ninaweza kuchukua pointi 3 chini ya Azam na kulibeba kombe la FA. Na msimu kama nitabahatika kubeba kombe la FA, naamini kama mimi Rajabu Mkono, timu yangu itakuwa ina maendeleo makubwa kuliko Yanga. Moja, nimekuwa mshindi wa pili kwenye ligi, nimechukua hela. Pili, nimecheza labda nikichukua FA vile vile pia nimechukua hela. Kwa hiyo ukiangalia kati ya Simba na Yanga, mimi nitakuwa na improvement kubwa sana kuliko Yanga. Kwa hiyo mimi nawahisi tu marefari wasende na matokeo yao. Kama hata ile ubingwa mtafanya endapo mkichukua kombe. Sasa hapo inategemea. Kwa sisi mashabiki wa Simba ni timu kubwa sana, ni timu ambayo mashabiki wake pia ni wakubwa, ni mashabiki ambao tunaojielewa. Wakifanya tutawasupport, lakini pia wasipofanya vile vile tutawasupport. Sisi ni watu wa mpira, timu yetu ni timu ya mpira, Simba ni timu ya mpira. Kwa hiyo tunausikilizia uongozi wao watasema nini. Wakisema tufanye parade tutawasupport, lakini vile vile wakisema bwana tusifanye pia tutawasupport. Mimi naamini kwenye ukubwa wa timu, sio kufanya parade. Unaweza ukafanya parade lakini usiwe mkubwa kwenye usiwe mkubwa katika tasnia ya mpira. Mfano Yanga Afrika misimu 5 amechukua ubingwa, lakini unaona kabisa kweli ndani hapo wamedominate kila kitu, lakini wakitoka nje hapo wanafungwa, wanarudi, wanafungwa, wanarudi. Kwa hiyo unaweza ukachukua ubingwa lakini vile vile usiwe bora. Inategemea labda na ligi yenu ndani ipoje, lakini sitaki niingie sana huko kwa sababu nitatoka nje ya mada. Ikitokea tutawasupport, isipotokea vile vile nitawasupport uongozi wa Simba.